Ambapo tunaelekea mahakamani ambapo tunaungana na mwandishi wetu Walter Zuya kutupasha mengi kuhusu governor wa Busia Sos Peter Ojamong ambaye amefikishwa mahakamani kufuatia mashtaka ya ufisadi ama kutumia vibaya fedha za umma. Zuya, tueleze kufikia sasa kesi hiyo imefikia wapi? Na asante sana babu, na ni kwamba kufikia sasa bado hajaweza kufikishwa katika mahakama hiyo ya hakimu ambaye anashughulikia masuala ya kupambana na ufisadi ambaye ni Douglas Ogoti, kwani kuna kesi nyingine ambayo bado inaendelea, lakini wakati wote tunatarajia kwamba waweze kufikishwa mbele hakimu huyo na mashtaka dhidi yao kuweza kusomwa, na itakuwa ni wajibu wao kujibu ikiwa walifanya makosa hayo au la, na kulingana na stakabadhi ya mashtaka ambayo imeweza kuwakilishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma ni kwamba kuna mashtaka 7 ambayo wataweza kushtakiwa nayo, ikiwemo shtaka la utumizi mbaya wa mamlaka na utumizi ama kutumia pesa za serikali kwa njia ambayo haifai katika ule mradi ambao ulikuwa unafaa kushughulikia masuala ya ukusanyaji taka. Kwa hivyo wakati wote watakapoweza kufikishwa mbele ya hakimu huyo, bila shaka tutaweza kuarifu, na ni kwamba mawakili ambao tumewaona hapo ambao tunatarajia waweze kuwakilisha gavana huyo Sos Peter Ojamong ni pamoja na Danstan Omari na pamoja na James Orengo. Pia Ojamong hataweza kujibu mashtaka hayo peke yake, kwani ataweza kushtakiwa na maafisa wengine wa kaunti ya Busia ambao ni maafisa 9, ikiwa Ojamong ana mashtaka 3 na hao wengine 8 ama 9 wako na mashtaka 4 kila mmoja. Kwa hivyo ni mashtaka ambayo wakisomwa bila shaka tutakujuza na tutakujuza, na ikiwa watanyimwa dhamana, manake ni lazima mawakili ambao wanawakilisha washtakiwa waombe kuachiliwa kwa dhamana, na ikiwa watanyimwa wapewe siku nyingine ya uamuzi, bila shaka tutaweza kukuarifu. Bado hatujajua ikiwa upande wa mashtaka una ombi la kutaka wazuiliwe ili wamalize shughuli ya kutafuta ushahidi, lakini takumbuka kwamba mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliweza kusema kwamba ana ushahidi wa kutosha, ikilinganishwa kwamba ni kesi ambayo tume ya kupambana na ufisadi yani EACC imekuwa ikifanya uchunguzi katika swala hili kutoka mwaka wa 2016. Hivyo basi tunatarajia kwamba hakuna ombi lolote ambalo upande wa mashtaka wataweza kuomba ili waendelee kuzuiliwa korokoroni wakifanya uchunguzi. Bila shaka babu, tutaweza kuwajulisha watazamaji wetu vile kutakavyoendelea katika mahakama hiyo ya kupambana na ufisadi. Studio. Zuya Walter kutoka mahakama ya Milimani ambapo governor wa Busia Sos Peter Ojamong ameweza kufikishwa mahakamani akishtakiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo utumizi mbaya wa fedha za county.